Kwa majina naitwa Engineer Ambrose Pasco, ni manager wa TANROADS mkoa wa Mwanza. Ni kweli tumepata changamoto kubwa hapa ya mafuriko, kwa maana kwamba maji kupita juu ya barabara kama nilivyoeleza mara kwa mara. Hii ni kutokana na kwanza huko zamani tunaweza tukasema kwamba mafuriko yalikuwa hayapo, ni kwa sababu tu serikali sasa hivi baada ya kuongeza kuboresha miundombinu ya reli, kwa maana ujenzi wa SGR umesababisha maji sasa yapite sehemu moja kuliko zamani yalikuwa yanatawanyika. Kwa hiyo maji yote yanayokusanyika kutoka maeneo ya Fela na milimani huku yote yanapita hapa daraja hili la Mkuyuni. Kwa hiyo yanasababisha sasa maji ni mengi na yanapita juu ya barabara. Na serikali kwa kuona hilo imeweza kutupatia fedha mwaka huu wa fedha wa 24-25 takriban bilioni 5 kwa ajili ya kujenga daraja upya hapa kwa ajili ya kuondoa adha ya mafuriko yanayotokea mara kwa mara. Kufikia hivi sasa nimeshindwa kufika kazini kwa changamoto hii iliyojitokeza hapa. Ni mvua iliyonyesha usiku wa kuamkia leo. Tumefika hapa tumekuta daraja limejaa, na kwa hiyo usafiri umekuwa ni mgumu kutufikisha ngambo ya pili. Za barabara kama mnavyoona hapa ni kwamba maji yamefurika kwenye daraja. Barabara ambayo inatumika ni moja na bado wakandarasi walikuwa wanaendelea kwa kazini, kwa hiyo imekuwa ni changamoto sana. Kwa mfano mimi niko hapa toka saa 10 za asubuhi mpaka sasa hivi saa 10 alfajiri mpaka mdau bado hata sijafunga trip ya kwanza. Unaona imekuwa ni changamoto sana kaka. Zungukie Kishili. Sasa je, hao abiria wanaoenda kuzungukia maeneo ya Kishili watalipa nauli shilingi ngapi? Mzunguko utakuwa umekuwa mkubwa sana. Alafu pia hawa wanaofanya matengenezo ya barabara wangejitahidi wafanye kazi usiku na mchana ili waweze kwenda. Kama nipo hapa kwa sababu magari hayawezi kupita huko wala kuendelea. Kwa hiyo naona tu nirudi nyumbani. Umeona? Nirudi nyumbani. Kwa nini unarudi nyumbani? Sababu magari yamekatazwa na kikosi cha usalama barabarani wamekataza magari yasipite kule wala yasiendelee. Hii hali imetoasili kwa sababu ya kuchelewa shule kwenye kufanya mitihani ya asubuhi. Kwa nini unataka kusema? Sasa hivi naenda hapo na naenda kuhangaikia kivuko, kama siwezi kuvuka na narudi nyumbani, nitafanya mtihani kesho. Kwa hii hali ya leo itabidi kesho niende nimwombe mwalimu nifanye mtihani wa history na Kiswahili, kwa sababu leo nimeshindwa kufanya kwa sababu ya mafuriko. Lakini naendelea kukishukuru na kuishukuru serikali yangu, maana yake ni sikivu. Mpaka muda huu na saa hii imeshaweka vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha tunapita vizuri kwa usalama pasipo tatizo lolote. Imenyesha kuanzia saa 8 ya usiku mpaka saa 11 kodi, lakini miundombinu imekuwa ni mibovu. Mkandarasi aliyopewa hili eneo ana miezi karibia 4 yuko anacheza na hili eneo, na hili eneo limekuwa kero. Inafika hatua watu wanashindwa kwenda kazini, wengine wanashindwa kwenda mashuleni. Sisi wafanyabiashara tumeshindwa leo kuuza hata maziwa, tunakosa pa kupita. Na mkandarasi anayefanya ni mkandarasi mzawa anaitwa Jasiane Company. Alishaanza kuinua tuta kama unavyoona hivi la barabara, sababu hapa litapanda almost mita 1.7. Kwa leo tutakuwa kuko juu. Maji tuna uhakika hakutakuwa na adha tena yoyote. Sasa changamoto tuliyopata
sasa hivi ya kuendelea na ujenzi wa daraja hili, kuvunja hili lilopo ili tujenge jingine, ni kutokana na miundombinu iliyokuwepo humu chini, hasa ya maji. Tulikuwa na miundombinu ya umeme na maji. Umeme tayari wameshaondoa, na kwanza nimshukuru Mheshimiwa Saidi Mtanda, mkuu wetu wa mkoa, kwa kutuunganisha kwa pamoja sekta mbalimbali, TANESCO, maji pamoja na sisi TANROADS na TTCL, na tukakubaliana kwa pamoja kila idara itaondoa miundombinu yao ili kupisha sasa ujenzi wa daraja hili. Na mpaka ninavyoongelea TANESCO alishamaliza, TTCL bado maji, na maji walipata changamoto tu kwamba au mawasa ya mabomba, na bahati nzuri umeshaona mabomba umeshaleta. Kwa leo sasa hivi wako katika hatua za mwisho za kutekeleza, then turuhusu sasa sisi tuweze kuvunja barabara, kuvunja daraja hili ili tuweze kujenga jipi. Na tumeelekeza magari yanayotokea hiyo njia ya Shinyanga yakifika barabara hiyo ya Usagara, kwa hali ilivyo sasa, ni vema wakakatisha hii barabara ya Usagara kwa ajili ya kuelekea Kisesa kwa ajili ya kuingia mjini. Lakini hapo mbele kuna barabara ambayo inaitwa Sawa, ambayo na yenyewe inakwenda kutokea huko mbele, inazunguka inaingia katikati ya jiji. Tunaelekeza hivyo kwa ajili ya kupunguza msongamano mkubwa wa magari, lakini pia kwa magari yanayotoka Mwanza kwa ajili ya kuelekea hii barabara ya Shinyanga, pia tumeelekeza magari hayo kutafuta njia nyingine pale katika ule mzunguko wa samaki warudi hiyo barabara ya kwenda Magu, waje watokezee hii barabara ya Usagara kwa ajili ya kuelekea kule Shinyanga. Tumeelekeza hivyo, lengo letu ni kuhakikisha kwamba wakati huu ambapo tunaendelea kuweka hali ya usalama kwa watu wanaotumia barabara, kusitokee jamu nyingine kubwa ambapo tutashindwa kufanya kazi yetu vizuri.